wenyeji wa Fafi wasubiri nini kutoka kwako kama mbunge? Mimi kama mbunge, matarajio ni yale niliandika kutoka manifesto yangu. Nashughulikia mambo ya masomo, nitashughulikia mambo ya security usalama, nitagawa rasimali ya CDF vile inavyotakikana, usawa, nitashughulikia mambo ya vijana, wakina mama, nataleta national projects. My aim is at least I get 200 million from national projects every year kusaidia watu wa Fafi. Kila la heri kiongozi. Na sisi watu hasla, kuna hasla fund. Hata hiyo itasaidia. Sawa sawa, asante sana.